والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أولا أحييكم بتحية الإسلام والإيمان، تحية مباركة من عند الله عز وجل، ألا وهي السلام. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Na kwa ndugu zetu wa binadamu ambaye si Waislamu, amani ya Mungu iwe pamoja nanyi. Mada nzuri, lakini tatizo la Pastor Ndacha, nimemsoma mara nyingi, amepatiwa elimu na Ismaili, lakini kwa sababu yeye hayuko hapa kusoma, yuko kwa watu Waislamu, ndio maana kuelewa inakuwa ni matatizo. Kwa sababu gani sema namna hii? Zile aya ambayo anazitoa aya ndani ya Qur'ani kisha anageuza ulimi. Kwa mfano, amesomewa katika vituko vya majini ni kudai kwamba sasa hii si kweli, ni madai. Na Ismaili ashakueleza kwamba wanajifanya watu wazuri ili waaminike. Jini akija aseme mimi ni pastor, najua pastor always ni mwongo. Kwa hivyo pastor, kwa hivyo jini atumie jini ya pastor, kwa sababu mapasta ni waongo, hiyo ni jini ya motoni. Lakini akija jini ya Kiislamu ataaminika, because Uislamu ni haki. Anacheka, anacheka. Kwa hivyo wewe uko yaani kuelewa ni matatizo, ndio maana anajifanya. Ya pili, nini wa Kristo mko hapa, nini nyote mnajua, ukifungua TV yako saa 2 asubuhi mapasta wakienda kukemea, wanaangusha watu. Swali, Yesu aliangusha nani? Na kule kuangusha, wanaangusha na nguvu zao, magufu ya giza. Tunatumia majini kuangusha kina mama kule ndani ya makanisa. Tunajua. We vipi? Bwana Yesu hakuangusha watu. Bwana Musa hakuangusha watu. Ninyi mnatumia mapepo kuangushia kina mama makanisani. Hadi mnasema Roho Mtakatifu wapi? Majini mnachukua na mnanunua. Tunawajua. Anauliza, kati ya Waislamu na Wakristo, ni watu gani ushirikiana katika ibada? Katika majini, katika ibada yao. Bila shaka, wenye kushirikiana katika ibada ni Wakristo ndani ya kanisa. Kwa maana mtume wa Ukristo, yeye mwenyewe ametumwa na shetani, ametumwa na jini. 12:7 Korintho wa kwanza. Twende. Msa zikudanganye, ati Yesu ndio mtume wa Ukristo. Hakuna. Huyo ameanzisha Ukristo duniani, asili yake ametumwa na jini. Twende. 12:7 Hey, Wakorintho ni wa pili. Twende. Kwa wale wenye kuandika. Tembea haraka haraka. Hey, inasema. Now. Inasema mstari ni wa 7. Uh-huh. Eh, na makusudi. Hey. Nisipate kujivuna kupita kiasi. Nani huyo? Paulo. Mtume Paulo, huyo ndio mtume wa Kristo. Uh-huh. Kwa wingi wa mafumo hayo. Asante. Nalipua mwiba katika mwili. Paulo asema katika mwili wangu nipatiwa mwiba. Mjume. Niwe mjume. Mjume. Wa nani? Wa shetani. Kumbe Paulo. Allah. Kumbe Paulo katumwa na nani? Na shetani. Na Paulo, na pasta katuambia shetani ndiyo nani? Ndiyo jini. Kwa hivyo Paulo ametumwa na jini. Na hivyo maana alipotumwa, akaja, akasema namna gani? 3:11. 3:7. Warumi. Warumi 3:7. Ah, niupita. Twende. 3:7 Warumi nasema. Naam. Sasa lakini. Lakini. Ikiwa kweli ya Mungu imezidi kudhihirisha utukufu wake. Kwa nini? Kwa sababu. Hey. Kwa sababu. Hey. Ye uongo wangu. Alakume Paulo katumwa na nani? Na shetani. Alipokuja akasema yeye ni nani? Ni muongo. Kwa nini yeye ni muongo? 8:44 kitabu cha Yohana. Yesu asemaje? 8. Hey. Yohana. Hey. 8:44. Inasemaje? Inasema. Naam. 44. Twende. Inasema. Yesu asema. Ni wa baba yenu ibilisi. Yesu asema nyinyi ni wa baba yenu ibilisi. Na tamaa za baba yenu. Mlizopendaza kuzitenda. Asante. Yeah. Wewe. Alikuwa mwanadamu tangu mwanzo. Hawa juzi wameamini Yesu na uwao. Kwa hivyo nyinyi baba yenu ibilisi. Twende. Wala hakusimama katika kweli. Maliza. Kwa kuwa hamna hiyo kweli ndani yake. Maliza. Asemapo uongo usema leo yake mwenyewe. Kumbe shetani akisema uongo asema yake mwenyewe. Na Paulo amesema yeye mwenyewe ni nani? Mungu. Kwa maana ametumwa na nani? Ibilisi. Sasa ukienda kanisani unafanya ibada kina nani? 2:11 Ufunuo. Ufunuo. 2:11. Pastor ametukumbusha vizuri, kati ya Waislamu na Wakristo, watu gani ushirikiana katika ibada na majini? Twende. Inasema. Naam. Yeye aliona sikio. Wewe kama ni Mkristo una sikio? Yeye aliona sikio.
hili gani ambalo roho ayambie makanisa huko ujumbe huu unapeleka kwa kina nani wa Kristo twende makanisani huko yeye ashinda naye yeye ashindaye atapatikana na madhara ya mauti ya pili maliza kwa na kwa malaika na kwa malaika wa kanisa lililoko kwa damu andika ala twende haya ndio nayo yeye alienda huko wenye makali kuwili napajua wapi hapo kanisani kuna nini napajua ungapo ndipo wapi ndipo wapi kanisani kuna nini ndipo ndipo kwenye kiti cha enzi cha shetani kumbe ukitela kiti ya rais wa Kenya unaenda state house ukitela kiti ya ibilisi unaenda wapi kanisani sio mimi ni Biblia. Usiniangalie vibaya pastor, nasema hiyo imeingia. Sasa huyu ibilisi ambaye kaanzisha Ukristo, huyu ibilisi ambaye ni Paulo, anasemaje? Mose 18, haraka haraka tembea. Mose 18. Timotheo. Timotheo. Mose 18 anasemaje? 18. Hebu sikia Paulo. Paulo ndio mtume wa Kristo. Akaanzisha Ukristo, ametumwa na shetani na Wakristo wote mko nyuma ya Paulo ambaye ni ibilisi. Twende. Inasema, mwanangu Timotheo. Mwanangu Timotheo, natokabidhi agizo hilo. Liwe akiba. Asante. Kwa ajili ya maneno ya unabii yaliyotangulia juu yako. Asante. Ili katika hayo upige vile vita vizuri. Asante. Uwe mwenye imani na dhamira njema ambaye wengine wamesukumia mbali. Ndio. Wakangamia kwa habari ya imani. Twende. Katika hao. Katika hao. Katika hao. Katika hao. Wamo. Wamo. Nimenayo. Na isikanda. Ambao. Ambao hao wanafunzi wangu mimi Paulo wawili. Ambao. Mimi Paulo. Mimi Paulo. Nimeumpa. Nimeumpa shetani watu hao. Ili. Wafundishwe. Basi mtukane Mungu. Ala kumbe shetani kazi yake inapatiana watu kwa nani? Hatari kwa Paulo. Kwa shetani. Paulo anapatiana kwa shetani. Siyama libi. Usimuelewe vibaya mwami uwe Mkristo. Niliacha hiyo dini baada ya kuona shetani. Wewe namna gani bwana? Sio mimi. Nani maandiko iko wazi? Na sio hiyo tu. Hata Mungu wa Kristo anafanya dini na shetani chini. Waislamu itabawa nzitobore. Waislamu itobawa nzitobore. Waani Mungu wa Kristo anafanya dini na majini ya kati wa kwanza 14:18 twende. We vipi? Yaani siku zote ukileta mambo ya majini angalia kama mimi niko. Kama niko Nairobi weka, kama niko Mombasa hatari. Alafu na raundi umekuja Mombasa yaani wakati mbaya. Ungeweza tutoke alafu ndio kuje. Masifaika wote wako Mombasa alafu ndio kuje Mombasa. Nafikiri mwisho wako ndio mambo ya kani. Twende. 18:18 wakati wa pili. Tunasema Mikaya akasema. Ndio. Sikieni basi neno. Neno la Bwana. Ndio. Sikieni basi. Neno la Bwana. Twende. Ngoma kabaki. Na mbinguni. Asante. Wamesimama mkono wake wa kuume na kushoto. Ndio. Bwana akasema, ni nani atakayemdanganya Ahabu? Ni nani atatemka kule duniani amdanganya Ahabu? Mfalme wa Israeli. Ili akwee Ramothi Gileadi akaanguke. Twende. Basi huyo akasema hivi na huyo akasema hivi. Huyo akasema hivi na huyo akasema hivi. Akatoka pepo. Akatoka chini. Yani chini akasimama mbele za Bwana. Akasema, akamwambia si za Mungu. Mimi hapa. Mimi chini hapa mimi nitamdanganya. Nitamdanganya. Ala kumbe chini ni kaza kwa majeshi ya nani? Ya Bwana. Sasa huyu ni mzuri ama ni mbaya? Bwana akamwambia, "Ngoja, pasta ukija mtuambie huyu ni mzuri ama ni mbaya." Ambaye Mungu anamwambia, "Wewe utanifanyaje huko? Hebu maliza andiko." Bwana akamwambia, "Utamdanganya jinsi gani? Unatumia mbinu gani wewe shetani wewe chini wewe?" Akasema, "Nitaondoka, nitaondoka na kuwa pepo mchafu, pepo wa uongo, nywani mwa manabii wake wote." Ala, hata pastor ukija utaambia huyu ni mzuri au ni mbaya? Imani ya chini ni gani? Bwana akasema, "Waja, imani ya chini ni gani? Bado 72:1 Qur'an." 72. Tembea karaka mtaangu. 72:1 anasema. Imani ya chini ni gani? Twende. Inasema,
Sema, sema. Umefunuliwa kwangu ya kuwa ulinionya na majini. Nilisikia Qur'ani nikasema, hakika tumesikia Qur'ani ya ajabu. Ndio. Inaongoza katika uongofu. Kwa hivyo tumeamini. Wala tunamshirikisha yote tena na Mola wetu. Kwa hakika utukufu wa Mola wetu umetukuka kabisa. Twende. Hakujifanyia mke wala mwana. Huko alipoamini akaamini Mungu hana mke wala mwana. Kwa hiyo majini Waislamu naamini Mungu ana nini? Hana mke wala mwana. Sema Jina wa Kristo 311 maliza haraka haraka. Sema mbona umeamka? Mungu na maana. Nitapoa chafu. Nitapoa chafu. Bila kuona. Walianguka mbele yao akasema. Ndio. Wewe ni mwana wa Mungu. Kumbe majina yanasema Yesu mwana wa nani? Wa Mungu. Wa Kristo naamini Yesu mwana wa nani? Mungu. Imani ya wa Kristo na Waislamu ngapi? Time. Mshindi.